Imarisha ule mtu wako ndani, mwambie uwe imara. Jaribu linapokuja, mwambie mtu wako ndani, naomba uwe imara. Shetani yuko milangoni, jaribu limeingia, mimi mwenyewe siwezi, naomba uwe imara. Kama kuomba omba sana, kama kusifu sifu sana, yani uendelee, udhibiti mwili wangu, ufanye nifike mahali hata nife, maana huko ndo kwenye tengo ya uzima. Naomba ufanye mwili wangu ufe, naomba uue, naomba ufanye sikitu, naomba ufanye kuwa tone, niimarishe mtu wa ndani. Unapoona unatikisika, rudi kwenye maombi. Bwana nisaidie utu wa ndani, usaidie mtu anayeimarishe utu wa nje, aweze kukesha utu wa nje, mwili hawezi kukesha. Na ndio maana katika mikesha hapa watu hawaji, maana ule utu wa nje unawaambia wewe umechoka, kesho una biashara, kesho una mgeni, na hivyo ulipochoka utasinzia, usiende kwenye mkesha. Sheria ya mwili inasema na kweli, na ukikaa hivyo unasikia midenda inaenda kutoka. Angoja nikapumzie kidogo. Ndio maana nini, ni sheria ya mwili. Lakini ufike useme, eh mwili, nyamaza. Paulo akasema katika Wafilipi, anasema jambo moja la ajabu, na ukaza mwendo, si kama nimefikiria bado, jamani, kule mbinguni sijafika mbingu bado, lakini nakaza mwendo, nakaza mwendo, nikizani na kufikiri vitu vyote vilivyo vizuri, kwamba si kitu kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Maana nimeuona uzuri wake, nimeona uzuri wa Kristo, nimeuchungulia huko, nimeutazama. Kwa hivyo nakaza mwendo, na ushinda mwili wangu. Na nataka nikwambie mchana wa leo, ukitaka kumkimbiza shetani, shinda mwili wako, endelea kumtii Mungu, pambana na yeye. Kuna silaha zote za kumshinda shetani mpaka akimbie. Nini kanuni? Ni kutii neno la Mungu. Sema amina. Isaya anasema 57 mstari wa 10 na kitu, au 54 sijui, kila silaha itakayoelekezwa, sina ndio 17, kila silaha itakayofanyaje, kila silaha itakayoinuliwa, kila silaha itakayolengwa itafanya nini? Haitafanikiwa. Maana yake nini? Kila kiwango atakachotumia shetani kukujaribu lazima kianguke. Kila kiwango atakachokujaribu nacho lazima kishindwe. Kila kiwango atakachokutishia, maana kadi anavyoweka kiwango, na wewe unaonua kiwango. Analeta kiwango, na wewe unaonua kiwango. Analeta viwango, na wewe unaonua viwango. Analeta viwango, na wewe unainua nini? Viwango. Mwisho unamkurupua na kumkimbiza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tumpinge atukimbie, tumpunge tukiwa nini? Sabiti. Hii sabiti haisomeki sana. Tukiwa nini? Imara. Tukiwa nini? Imara haieleweki. Tukiwa nini? Mkangali. Kati ukesea mtuki nini? Mkangali. Tena kinoma, anasema vijana. Sema amina. Sema amina. Ndio. Shetani si mtu akupisha na yeye vivi. Akikupisha tu. Hapana. Hapana. Dada mmoja akasema, nilikutana na kijana mmoja namjua, nimesema naye. Nilipokutana akona, "Ah, mdada." Akasema nika stop nikamgeuka nikamba, "Wewe!" Alipona sura yangu tu, hakunisemesha tena. Umemwona huyo? Akasemaje? Akanigusa hivi, "Dada fulani." Nikamwambia, "Wewe!" Alipona sura yangu tu, akafanyaje? Hakunisemesha tena. Kanyoya kama mbwa koko, na mkia wake akarudisha nyuma. Anaenda huko kaa. Na nikamkuta mdada ile. Yuko nini? Ngali. Sema amina. Lakini angemcheka, mwisho angemshika titi. Alafu mwe nini we? Atamwambia ndio hiyo hiyo.
Wewe na mwenzake wewe nini? Wewe nini anakambia ndio hiyo hiyo niliyoshika. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kumpinga wana wa Mungu. Na dakika 10 za kumalizia. Tunataka tumpinge shetani mpaka tukimbie. Hebu soma Wafalme wa kwanza. Sura ya 18:41-45. Elia anapinga. Roho inataka kufanyaje? Inataka kuzulia mafunuo aliyoyaona. Elia alipata ufunuo fulani. Elia alipata ufunuo mkubwa namna ya kumpinga shetani mpaka akimbie. Bali sasa ameenea. Jina la Yesu la Mungu ali hai alikutajwa. Mahekalu yamevunjwa. Bali ametawala. Mke wa Ahabu akajenga majengo makubwa makubwa. Juzi nilipita Dodoma nilikuta lisikiti limoja. Dodoma nzima haipo, nafikiri Dar es Salaam pia haipo. Labda huo mpya unajengwa hapo Kigamboni, likubwa kabisa kabisa. Bali amejenga hivyo. Watu akasema sasa Mungu ni wa bahari. Tazama Elia anapata maarifa. Anasema lazima akimbizwe. Aliomba na kuomba. Roho Mtakatifu akamwambia Elia, sio kazi rahisi kumkimbiza bahari, maana ana manabii 450, lakini ana wasaidizi zaidi ya 100. Patoka katika miungu ya Okroni, lakini haitoshi, pia kuna ni miungu mingine inazingira huo mzio hayo majengo ya bahari. We huwezi, gharama ni kubwa. Lakini alimwambia Roho Mtakatifu, gharama yoyote naweza. Alimwambia kuna gharama ya kutoka mwilini kuingia rohoni. Ukaiambia mvua isinyeshe miaka 3.5. Elia, utaweza bila kuoga? Akasema nafanya gharama. Hivyo ni viwango. Miaka 3 bila kuoga. Atasema utashinda njaa. Utasema naweza. Utakaa mapolini. Utakutana baba yako wala mama yako wala ndugu yako. Utakutana nayo wala watu wa ukoo wako wala nabii wala mchungaji wala mwinjilisti. Utamuona miaka 3 atasema naweza, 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 naweza. Akasema okay, you are right. Uko sawa sawa. Sasa hebu amuru mvua isinyeshe, acha nikupe ufunuo kitakachotokea. Utamkimbiza shetani, utaitisha mashindano ya moto kushuka, nami nitakusaidia. Utaitisha mashindano ya mvua kuja, nami nitakusaidia. Lakini shetani atakupinga mpaka damu. Utaweza? Akasema naweza, naweza, naweza. Roho aliposhuka akamwambia, akamwambia hapo sasa, akamwambia niitie hao watu ambao wanajiita viongozi wa mabahari, niitie padiri wao, niitie mchungaji wao na askofu wao, niitie mashehe wao. Kesho tukutane katika viwanja tushindanishe. Mungu atakayeshuka kwa moto, huyo ndiye awe Mungu, na yeye ambaye atakayeshindwa miungu yake na majengo yavunjwe. Tunakwenda kwenye mashindano. Anapinga hii Elia kwa namna ya ajabu mno. Wewe ni shahidi, hii ni story tunakupa nini kilichotokea. Aenda kwenye lengo. Wakati ule wamefika pale, Elia akaingia kumpinga shetani. Wakati manabii wa Baali wanaita Mungu wao, wamezikiri, wanazikiri. Wanabadilisha kanzu. Ilipofikia jua akasema hapana, hebu lete viwembe. Wakajichanja chanja. Lakini nataka nikwambie Elia, wakati wale wanaomba kaingia kwenye viwango vya uwepo, akakemea, napinga uwepo wa shetani katika viwango hivi, viwanja hivi. Napinga kuwepo kwake. Napinga majeshi yake. Napinga miujiza. Napinga maajabu yake. Napinga. Shetani ana maajabu. Shetani ana miujiza. Ukisema ufunuo anasema siku ile atashusha moto kutoka mbinguni. Ataupata wapi mimi sijui. Na Mungu anasema atashusha huo moto. Lakini siku ile Elia kazuia akasema katika jina la Mungu aliye hai, mkuu kuliko bahari, nazuia moto wa shetani kuzimo. Usishuke kutoka kuzimo. Nazuia, nazuia. Na baa jamaa kabisa. Ayoyoyoyo. Moto shuka moto. Moto uze pengine kalala. Pengine atakao tutaka wakajichanja. Tuzikiri wakafanya mchano. Elia kwa jina la Mungu la napinga, napinga. Mwisho walichoka, mwisho walichoka. Elia alipochoka akasema, sikizeni habari za Mungu aliye hai, namwita. Kwa sababu ili ufunuo utimie lazima uende katika viwango, viwango vya imani vikapanda. Bali akakimbia, akarudi kwao kwa kina Yezebeli huko, akakimbia. Elia akakamata, akaita moto. Haitoshi,
Baada ya pale alimwambia sasa, maana mabahari wamekufa. Aliwaambia kamateni wale jeshi la ikulu. Kamateni, wapelekeni kwenye mto huko. Kawanyongeni. Akamwambia sasa mwisho wa ukame umekwisha. Mvua inakuja. Elia aliona mvua kwa macho ya nyama. Elia alitoka mwilini. Akaona viwango vya mvua inakuja. Elia akamwambia mfanyakazi wake, mtumishi wake. Akasema sasa nisikilize mwanangu. Naenda kushusha mvua na panda juu. Mvua hapatikani hapa. Lazima niwe kiroho. Nikaende mlimani. Hivi ndio viwango. Wewe utakuwa shahidi wa mambo ya mvua. Nitakuwa nikutuma twende. Akapanda akasema Bwana imetosha. Bahari na watu wake wameisha. Na miungu yote ya chronic imenyongwa. Tunataka mvua. Ili anaona mvua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kinachotokea nini? Anamwambia mtumwa wake, kaangalie upande wa kulia bahari kwa kama kuna wingu la mvua. Akasema akaenda akamwambia hakuna dalili ya mvua yoyote. Upinzani. Elia ameona mvua hakuona. Mtumishi wake anaona na haioni. Haoni kwa sababu kuna upinzani. Elia anapambana sasa na upinzani. Unayepinga ufunuo wa maisha yake usitimie. Kuna watu mpaka leo hapa wanapingwa ufunuo. Yaani hawajaona kile ambacho Mungu amesema kwenye maisha yao. Wanachona ni upinzani. Na wao wamekata tamaa na sema kweli labda Mungu kagairi. Mungu hajagairi akisema amesema pambana na upinzani mpaka mapepo yakimbie. Yale Mungu aliyasema yapo. Ufunuo wake unakwenda kutimia. Aliyesema utayaona utayaona. Kama amesema amesema. Hebu yaanza kusema lazima yaje. Wewe lazima ukiri nitayapata tu. Kama yamesema atamesema. Kama ameahidi nyumba lazima ije. Waombaji wameimba hapa. Kama ameahidi gari lazima ije. Kama ameahidi mume lazima aje. Kama ameahidi mke lazima aje. Kama ameahidi duka kubwa lazima lije. Kama ameahidi watoto lazima waje. Madamu unawaona wanakuja. Pambana na upinzani. Akamwambia mtumishi wake usichoke. Nenda mara saba. Anapambana na upinzani. Hebu soma. Sura ya 18. Baada ya dakika 5, eh? Mstari. Nimesema 41, 45. 41 mpaka 45. Mstari wa 41 mpaka 45. Aha. Naye Elia akamwambia Ahabu. Ndio. Haya inuka. Ndio. Ule unywe. Ndio. Kwani pana sauti ya mvua tele. Ndio. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Ndio. Naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli. Ndio. Akasujudu kifudifudi. Ndio. Akainama uso mpaka magotini. Ndio. Akamwambia mtumishi wake. Ndio. Kwea sasa utazame upande wa bahari. Ndio. Akakwea. Ndio. Akatazama na kusema. Ndio. Hakuna kitu. Ndio. Naye akaenda naye akanena. Ndio. Nenda tena mara saba. Hebu ishia pale. Kuna kitu hapa hujakijua. Kwa nini Elia anamwambia Ahabu sasa inuka? Unajua? Wakati ule wa mashindano walipokuwa wale washindano, ile asubuhi walipofika kwenye ule uwanja, ule ulikuwa ni uwanja wa michezo. Kwa hivyo mfalme Ahabu alikuwa amewekwa kule kwenye jukwaa kuangalia mashindano kati ya manabii wa Baali watumishi wake na Elia. Alikaa pale. Kilichotokea baada ya wale Baali kushindwa na Elia akatumia mamlaka waende wakanyongwe, askari wote hapa wa Ahabu hakumuuliza Ahabu twende tuswende, maana Ahabu alikuwa ameinamia akachanganyikiwa. Elia akamwambia mnasubiri nini? Nenda kachinje tena, kapigeni mawe kama ng'ombe wafe. Kwa hivyo wale walipigwa mawe, geuka po po, wakafa pale. Sasa baada ya kufa, Elia anarudi akamkuta Ahabu ameshika tama. Wale askari, wale manabii sio wa Ahabu, wa mke wake Yezebeli, mke wake na Ahabu. Yule mwanamke ni mkali. Ahabu alikuwa anatafakari kwamba nini kitatokea nikifika huko nyumbani na yule mama alivyokuwa mkali. Wanaume wengi wanasema wanawake mbamba ni wakali. Sasa kama sijui kweli, mimi naongea naona wanawake. Wanawake mbamba ni wakali bala. Mimi nafikiri yule mama alikuwa mwembamba, si ndio?
So, lakini Yesu anasema mimi, mmoja anasema wanawake wao nini mwabishi. Sasa mimi sijui, mimi nasema tu hiyo nasema mimi. Nasema mimi. Sasa wewe unajua kilivyo nyumbani. Sasa kilichompata Ahabu, pengine hapa kuna mtu naye kipo. Kuna mtu hapa hata kurudi nyumbani jioni anashindwa, anafikiri nyumbani, maana yake hakupata hela kazini, nitarudije kwa nyumbani. Na yule mama anamkuta mlangoni, "Hey, una nini?" Oh, najua. Hivi wewe mwanamume kweli wewe? Sina kuuliza wewe mwanamume kweli wewe? Yaani akili yako yote umerudi watoto walolinja. Awe kama mimi natoka sasa. Ahabu alikuwa anawaza hivyo. Hiyo acha wanawake mbamba wakali. Hiyo falsafa ya mtu mmoja si ya kimungu. Ahabu alikuwa anawaza hivyo. Ahabu atawaza hivyo. Atanivaa yule mwanamke. Atanisema yule mwanamke. Ataniambia yule mwanamke. Kwa nini ulipeleka jeshi langu huko? Kwa nini? Atanipiga yule mwanamke. Kwa nini? Ameinama. Mfalme. Eli alimwambia, "Ahabu inuka. Ule ufanyaje? Unywe. Nenda katangaze habari ya mvua kwa mke wako. Jina la Bwana libarikiwe sana." Amen. Amen. Shetani alisema sasa nitakupinga ile Ahabu ya kulaumu. Mvua haitanyesha, na Ahabu akifika nyumbani swali la kwanza ataulizwa, majeshi yako wapi? Vita imeendaje? Mashindano yameendaje? Mvua ikagoma. Eliya anasema, Eliya anamwambia nenda mara saba. Eliya alipona wingu dogo, viwango vikapanda, anamwambia, "Mwambie Ahabu atengeneze gari lake la ukota hapa, mvua inanyesha." Jina la Bwana libarikiwe sana. Alimkimbia shetani kwa njia hiyo. Ahabu anapanda gari, anapanda lile gari, anaenda. Eliya akashuka mlimani, yeye akatembea kwa miguu. Soma hiyo hapo. Akajikaza kiuno, akafunga mshipi kiunoni, akatembea, akapita gari la Ahabu mpaka nyumbani kwa Ahabu. Alipofika nyumbani kwa Ahabu, wanaingia tu, mvua ikaanza kunyesha, mvua kubwa. Mke wa Ahabu Yezebeli, badala ya kumuuliza mashinda yako wapi, alifurahia mvua. Mbona mvua imenyesha? Mwanamke akapata nguvu. Unajua Elia alileta mvua. Elia ameleta mvua. Elia ameleta mvua. Ng'ombe watakula. Chakula kimerudi. Leo tutaoga. Leo tutafurahia. Mwanamke akasahau mpaka wakala wakanywa. Anasema, "He, unajua tunafurahia mvua. Ehe, mashindano yakoje?" Alimwambia, "Watu wako wote wamekufa." Akatoa hasira kwa Ahabu, akasema, "Sasa mtumieni, mwambieni Elia, ikifika kesho sasa hajafa, sio mimi." Hebu leo tuishie pale. Sema amina. Sema amina. Pinga kinachofanya maono yako yasitimie. Pinga kwa nguvu zako zote. Usita mpaka kufa, mpaka ufe. Pinga, pinga kwa nguvu. Pinga ukiwa imara. Toka roho, toka mwilini. Toka. Sherehe ya mwili itakwambia usiombe, una vidonda vya tumbo, usiombe wewe sijui mjamzito, usiombe wewe una mtoto mchanga. Sasa mpaka mtoto atembee mamangu. Na una jipu la pua, si pua hiyo itang'oka.